lakini ido ingepewa kina major nini do mzito. Jumi naangalia yeah. Rick Ross when it's a do mob man. Yeah. Yani pale 2 meter, 3 meter, 5 meter and all that. But like, you know, why then are promoters willing to pay this artist 5 million? Lakini kikamtani wanabanif. Nasikia, oh, unfortunately we don't have budget. Yeah. Come promote yourself. AJ! Kileswa ilikuwa kanini ilikuwa na kina nameless jua ili prove sana. Ngoma festival. That we can draw our own numbers. Yeah man. Ilikuwa na number, sasa hivi imagine imewekewa do like stage ni no yeah. Man nini wasawa tokea sponsors wame come through. Pia production yeah, man. Ipampiwe do. Pia artist wale bofiti. And as a council, what are you guys doing to ensure that artists are being paid better? Okay, notice yani utaona mara mboba tuko kwa shows mob. Nature do. Sababu ilifika point alafu kitu mimi linibo. Ma artists tuko na WhatsApp group inaitwa like okay 254 artists ni ana mimi toka hapo maana. So ile kitu linibo. Wale wasa kwa vocal hapo ti house. So unajua hapo ana ma hit song. Hapo wase ni maandamano kwa hiyo WhatsApp group. Atizo zima za MCSK. Ana si hivyo sababu kulikuwa na sasa sasema kulikuwa na concert big ilikuwa ina come. Watu wakasema ati hapana hakuna kuchukua less than hii amount. Bani sisi tukapigiwa simu. Kupigiwa simu. So, of course ule msemo alikuwa sule amount unajua ni gani tukasema jua kama utu hii acha tu manze kidogo mimi na ningevia ID naona manze picha naona posta za wase huko manze ati I'll be performing kwa zile za I'll be performing kwa zile za what hapo ndio alikuwa anasema tusichukue hiyo ndio kitu ni bona wase. You get, we need to set benchmarks in this entertainment industry. We need to ball, we need to make money. Your stuff ni common sana kwa showbiz. Hadi kwa ma DJ. Lakini sitaki kwenda huko sana. Mkiwa pamoja mnachochana, lakini hapana kuna nini? Lakini undercutting hadi. Unafungua chobo bana. Noma sana. Wacha turudi kwa muziki. Tunacheza kufa juu and then we'll be coming back with some more interview shortly.